الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد أحبتي في الله أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته يقول جل وعلا في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, katika suala zima la kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwisho wa uhai wetu, ili tupate kufanikiwa katika maisha ya baadaye, maisha ya akhira. Ndugu zangu Waislamu, al-yawm yawmul 'eid wa huwa yawm farahin wa aklin wa shurbin. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Idi, ni siku ya furaha, ni siku ya kula, ni siku ya kunywa, lakini tunachotakiwa kulu washrabu wala tusrifu, tusifanye israfu katika chakula chetu, wala tusitafute cha haramu katika chakula chetu, bali tutafute halali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhalalisha. Ndugu zangu Waislamu, idharul farahi wassururi min sha'airiddin, kudhihirisha siku ya leo furaha katika nafsi yako, ukajiona una furaha, ni katika alama za dini. Kwa hiyo mtu ajisikie furaha katika nafsi yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili, farhatun inda fitrihi, furaha wakati pale anapofutari. Tayari umeingia mfungo mosi, leo unafutari, kwa uwe na furaha katika nafsi yako. Wa farhatun inda liqa'i rabbihi, na furaha pale anapokutana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atupe furaha tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa funga ambayo tumeifunga. Ndugu zangu Waislamu, Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala anasema, laysa al-'eid liman labisa al-jadid, siyo Idi, siyo sikukuu kwa yule ambaye akavaa nguo mpya, mashallah, anang'ara kabisa. Innamal aidu, lakini Idi furaha, liman ta'atuhu tazidu, ni kwa yule ambaye taa yake inazidi. Mtu akajitahidi kuzidisha taa, huyo ndiyo anahesabika kwamba yeye yumo ndani ya Idi na furaha. Laisa al-Idu liman tajammala bil libasi war rukubi, siyo Idi kwa yule ambaye amevaa mavazi mazuri, kipando kizuri. Innamal aidu, lakini Idi, liman ghufirat lahu dhunub, ni kwa yule ambaye amesamehewa makosa yake. Ramadhani imekuja kwa ajili kwamba tusamehewe makosa yetu. Kwa yule ambaye amesamehewa makosa yake, huyu ndiye mwenye furaha, huyu ndiye mwenye Idi. Ndugu zangu Waislamu, Lailatul Eid, usiku wa Idi, watu wanaachwa huru na moto, watu wanasambaziwa msamaha. Kwa hiyo faman nalahu, atakayepata katika hayo kuachwa huru na moto, kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, falahu eidun, huyo ndiyo mwenye eidi. Wa illa, na kama hayumo, fahuwa maturudun baidun, basi yeye ni mwenye kufukuzwa, yuko mbali kabisa na eidi hii ambayo tuko nayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, arrahma arrahma, tuwe na huruma, tuoneane huruma ili tupate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, waoneeni huruma walioko ardhini, aliyeko mbinguni anaye na yeye atakuoneeni huruma. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie wenzetu kwa jicho la huruma, masakin, fuqara, muhtajin, wajane, tuangalie kwa jicho la huruma. Familia zetu ambazo hali zao ni dhaifu, tuangalie kwa jicho la huruma. Kuwa na huruma, ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakuonea huruma.
Lakini ukijikumbizia wewe tu kwa siku ya leo, basi ni hasara kubwa ndugu yangu Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sarahu, yule ambaye anataka kufurahishwa, ayunjiahu Allahu min kurabi yaumil qiyama, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amuokoe, amuhifadhi na matatizo ya siku ya kiyama. Anayefurahishwa na hilo, kwamba mimi siku ya kiyama Allah akanihifadhi na matatizo, akaniokoe na matatizo, basi mtume anasema falli yunaffis am mu'sirin, basi amfanyie wepesi yule ambaye ni mzito. Pengine mtu unamdai, mfanyie wepesi, mpe muda, muda ushafika wa kulipa lakini hajakulipa, basi mtume anasema mfanyie wepesi, mpe muda. Na kwenye Qur'ani hivyo hivyo, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, muone huruma. Pengine ni siku ya Idi, hana chochote usiku, yani usilazimishe lazima kwamba siku ya leo anilipe, ndio ahadi yetu. Hapana, mpe wepesi na yeye, au yadha anhu, au amsamehe moja kwa moja. Kwani ni huwezi kumsamehe ndugu yako Muislamu deni ambalo unamdai au anadaiwa ukenda ukamlipia? Kwani wewe hutaki kuondoshiwa matatizo siku ya kiyama? Falnatarahamu ya ikhwa, tuoneane huruma ndugu zangu Waislamu. Dunia tunapita tu, dunia hii wangapi na wangapi walikuwepo, hawapo tena, walikuwa na mali zao, walikuwa na kila kitu chao, na sisi itafika siku tutaondoka. Kwa hiyo mfanyie wepesi ndugu yako Muislamu yule ambaye ana uzito. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Falnataqarrab ila Allah, tujikurubisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bibirri walidina, kwa kuwafanyia wema wazazi wetu, wazazi waliotulea, wazazi ambao wametuzaa, hawa tuwafanyie wema. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa unataka kujiweka karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuwa mwema kwa wazazi wako, wafanyie wema wazazi wako. Kwa nini? Kwa sababu hadha khuluqun adhim, hii ni tabia iliyo kubwa kabisa, tabia ya juu kabisa. Faqad amara Allahu bi ta'atihima, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kwamba hawa watiiwe. Wa hadhara, na akatoa tahadhari kubwa kabisa, mtu kufanya maskhara, kufanya upuuzi katika kutowafanyia wazazi wawili, vile vile kuwaasi wazazi wawili, Allah subhanahu wa ta'ala katoa tahadhari sana kabisa. Ndugu zangu Waislamu, fa inna ta'atahuma min ta'ati Allah, hakika kuwatii wazazi wawili basi ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, al khairu kullu al khairi fi birrihima, wallahi khairi juu ya khairi inapatikana katika kuwafanyia wazazi wawili wema, na shari, kila shari inapatikana pale mtu atakapowaasi wazazi wawili. Hii ni hatari kubwa ambayo inatufika leo sisi vijana, maisha yetu hatufanikiwi, kila tunalofanya haliwi. Wallahi ukiangalia kwamba mtu kwa wazazi wake ni muasi kabisa, hana wema kwa wazazi wake na maisha yake, wallahi Allah hamtengenezei, anamharibia kabisa, kwa sababu makosa yote Allah anaweza kukustahimilia mpaka akhira, lakini kosa la mzazi Allah anakulipa hapa hapa duniani. Na wangapi Allah amewafungulia khairi nyingi kabisa kwa kupitia kuwafanyia wema wazazi wao. Ndugu zangu Waislamu, anayetaka maisha mazuri katika hii dunia na akhira, basi ajitahidi sana kuwa karibu sana na wazazi wake wawili. Ndugu yangu Muislamu, la yantahi birrahuma bimautihima, haumaliziki wema kuwafanyia wazazi wetu kwa kufa kwao, kwamba mimi wazazi wangu wameshakufa, kwa hiyo sina la kuwafanyia tena wema. Hapana, bado unatakiwa uwafanyie wema hata kama wamekufa, hata baada ya kifo chao wafanyie wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, je, hawa wazazi tunaendelea kuwafanyia wema baada ya kufa kwao? Akasema ndio. As-salatu alaihima, ni kuwaombea dua wazazi wawili. Katika dua zako, rabbi ghufirli, mola wangu nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, warhamhuma, na uwahurumie hao, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nikiwa mdogo.
Ndugu yangu Muislamu, dua yako kwa mzazi wako aliyekufa inakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio wazazi utakapofufuliwa watapewa majumba makubwa makubwa, waoneshe huu ni ujira. Watashangaa, kwa ujira gani tuliofanya? Kwa wema gani tuliofanya sisi? Watajibiwa, ni kwa dua za watoto wenu mlipokuwa makaburini. Walikuwa hawasahau nyinyi kwa dua, wanakuombeeni. Haya ndiyo malipo ya dua za watoto wenu. Ndugu zangu Muislamu, as-salatu alayhima, ni kuwaombea dua wazazi wawili, hata kama washakufa, waombee walistighfaru lahuma, na kuwaombea msamaha. Kuombea msamaha wazazi wako kwa yale ambayo wamekosea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa infadhi ahadihima min ba'dihima, na kutekeleza ahadi zao walizoziweka baada ya kufa kwao. Pengine mzazi aliweka ahadi fulani lakini hakuwahi kuitekeleza akafa, wewe unatakiwa uitekeleze ahadi hile, na ukiitekeleza unaambiwa umemfanyia wema mzazi wako. Wasilatur rahimi allati la tusalu illa bihima, na kuunga udugu, udugu ambao haiwezekani isipokuwa kupitia kwa wao. Ndugu zangu Waislamu, wajomba, mashangazi, maami, wote hawa tunataka tuwaunge, na tukiwaunga wao, tukiwa karibu na wao, ni katika wema ambao tunawafanyia wazazi wetu. Wa ikrami sariqihima, Mtume vile vile anatuambia uwakirimu marafiki zao. Ukatafuta nani alikuwa ni rafiki wa baba yangu, nani alikuwa ni rafiki wa mama yangu, ukaenda ukamfanyia wema, hata ukamfanyia ziara, ukamtembelea, ukawa karibu naye, unachokipata unampa. Hii ni katika wema kumfanyia mzazi wako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, al-ibada, ibada bado zinaendelea. Tulitoka katika mwezi wa ibada nyingi kabisa, ibada bado zinaendelea. Kama ni funga, bado funga inaendelea, sio ya Ramadhani peke yake. Kwa hiyo watu tujitahidini sana kabisa kufunga Jumatatu, Alhamisi, mwezi 13, 14, 15. Funga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, Allah anamwepusha uso wake na moto wa Jahannam mwendo wa miaka 70, au kama sikosei, mwendo wa miaka 70,000. Siku moja tu ukafunga sunna kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, huu ni mfunguo mosi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama Ramadhan, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafuatia na sita, akafunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Ikiwa atafunga zote kwa pamoja, atafunga moja moja, atafunga mbili apumzike, alimradi usimalizike mwezi isipokuwa siku sita amezifunga, malipo yake nini? Mtume anasema kana kasiyami dahri, malipo yake huyu inahesabika ni sawa sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima, kwa sababu al-ashru bi amthaliha, alhasanatu bi ashri amthaliha, wema mmoja malipo yake ni kumi. Ukifanya mahesabu utakuta kwamba ni mwaka mzima mtu kafunga. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusije tukaiacha funga hii, ni muhimu sana kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupendelea kheri, na pale mtu anapoendeleza kheri na ibada, ndiyo ni dalili kubwa kwamba ibada yake kweli imekubaliwa, kwamba huyu alikuwa hafungi tu kama ni Ramadhani alafu hana funga nyingine. Alikuwa huyu anasimama usiku tu Ramadhani, lakini misiku mingine haendelei kusimama. Hapana, ndugu zangu Waislamu, ibada bado zinaendelea. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu mola wako mpaka kufikie mauti. Ndugu zangu Waislamu, uhadhiru nafsi wa uhadhirukum min ash-shirki billah, na itahadharisha nafsi yangu pamoja na nafsi zenu kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la shirki ni jambo baya kabisa, ni jambo zito kabisa. Kwa nini? Fa innahu muhbitun lil a'mal, kwa sababu ni jambo lenye kuporomosha matendo yote. Ramadhani yote uliyoifunga, ukija ukimshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lolote kabisa, hata kama ni dogo vipi, Ramadhani yako haipo, kisimamo chako ulichokisimama hakipo, Qur'ani yako ile soma haipo, Allah haikubali kabisa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake,
aambiwa mtume wetu maneno makali, yaangalie na uyasikilize. Anasema wala qari uhiya ilaika, kwa hakika umepewa funuo, kwako wewe umepewa wahi. Wa ila alladhina min qablika, na kwa wale ambao walikuja kabla yako. La in ashrakta, ikiwa wewe utamshirikisha Allah, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote uliyoyafanya yataporomoka, hayatokubaliwa kwa Allah. Kama ulikwenda hija, hija yako haikubaliki tena. Kama ulitoa zaka, hakuna inachokubalika. Ulijenga misikiti, ukafanya ibada yoyote, haikubaliwi tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa dhambi ya shirki. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika watu waliokula hasara. Ndugu zangu Waislamu, tuzihifadhi ibada zetu, tusije tukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hata siku moja. Tukija tukifanya hivyo, ndugu yangu Muislamu, basi tufahamu kwamba tumekula hasara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi, qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu anasema, ana aghna ash-shuraka yani shirki, mimi ni mkwasi na wale ambao wanafanya ushirika, wanaonishirikisha wale wanafanya ibada, mimi wananifanyia mimi na wengine, mimi ni mkwasi, sina shida ya kushirikisha na lolote. Man amila amalan, atakayefanya tendo lolote, ashiraka ma'i ghairi, akamshirikisha pamoja na mimi mwingine, taraktuhu wa shirkahu, namwacha na shirki yake. Atatafuta yeye wa kumlipa, lakini sio mimi. Ndugu zangu Waislamu, tutahadharini na suala zima la shirki, tuiogope sana shirki, kwa sababu anayekufa ni mshirikina, huyu ni finnari khalidina fiha abada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, namalizia khutba yangu kama alivyokuwa akimalizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwapa mawaidha wanawake. Alikuwa anawaambia ittaqina Allah, enyi wanawake muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Fa inni tala'tu finnar, kwa hakika yangu niliangalia katika moto, nikaangalia yaliyomo katika moto. Fawajadtu akthara ahliha nisa, nikakuta watu wengi waliyomo katika ule moto ni wanawake. Kwa hiyo wanawake ndio watakaoingia motoni wengi kabisa. Kwa hiyo nyinyi wanawake, jiokoeni, jivueni na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, tuwaokoe wake zetu, watoto wetu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asema amewaona wengi katika moto, kwa hiyo akawapa maelekezo, tasaddaqna, toeni sadaka kwa wingi. Sadaka hizi itakuwa ni sababu yenu nyinyi ya kuokoka na huu moto. Tuwahimize madada zetu, tuwafundishe watoto wetu kutoa sadaka, ili wakulie na kutoa, wakulie na kutoa mpaka wafikie mwisho wa uhai wao. Hii ndiyo kinga yao na huu moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sinfani min ahli an-nar, kuna watu wa aina mbili, hawa ni watu wa motoni. Allah atawaingiza watu, atawaingiza motoni. Lam arahuma ba'd, sijawaona hawa baada ya watu hawa. Hawa ni watu wabaya kabisa, wataingia motoni. Akaanza wa kwanza, qaumun, ni watu, ma'ahum siyatun, watu ambao wana mabakora, wanatembea na bakora, ka'adhnabil baqari, kama mikia ya ng'ombe wanatembea nayo, yadribuna biha an-nas, wanawapiga watu kwa haya magongo yao, kwa hizi bakora zao. Ndugu zangu Islam, tahadhari sana na hii hadithi. Hata kama ni askari, hata kama ni jeshi, hata kama ni mgambo, hata kama ni yoyote, hata kama ni jambazi, afahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema anayetembea na bakora akawapiga watu, hata kama mtu kaamrishwa, umeamrishwa naam na bosi wako, lakini la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah wanatakiwa waone huruma, kuwa na huruma, hata kama una cheo gani, kuwa na huruma na ndugu yako Muislamu.
Kuwa na huruma na binadamu mwenzako, usiangalie cheo chako, usiangalie bosi wako, muangalie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu hawa min ahli nar, ni katika watu wa motoni. Unaridhika upate mshahara mzuri, lakini ukapate moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, ihdhar ya akhi. Tukuwa na tahadhari sana ndugu yangu Muislamu. Watu wa aina ya pili Mtume akasema wanisa na wanawake. Kuna wanawake ni wanawake wa motoni, kasiat. Ukiwaona wamevaa, mashallah, utaona leo sikukuu watu wamevaa, kila mmoja ana mshono wake, kila mmoja ana na kivazi chake, lakini Mtume anasema ariyat, wamevaa lakini bado wako uchi, miguu wazi, vifua wazi, rangi za mdomo sijui mahirini, tutayaona leo hapo yanapita. Ndugu yangu Muislamu, wewe mwanamke wa Kiislamu tahadhari na hili, wewe mzazi tahadhari na hili. Unaridhika mwanao awe ni mtu wa motoni? Unaridhika mke wako awe mtu wa motoni? Tahadhari sana ndugu yangu Muislamu. Walisa, watu wa aina ya pili ni wanawake kasiatun ariyat, ukiwaona wamevaa lakini wako uchi, ima nguo zimewabana au zinaonyesha maumbile yao na vile vilivyomo ndani ya mwili wao, tena mailat, wamemili katika ubaya, uchafu, hawako katika haki, tena mumilat, wanasababisha fitna kwa watu wengine. Ndiyo, mtu anapita kajipamba, ananukia, kwa hiyo unasababisha wanaume wakufuate. Kwa hiyo mumilat, ruusuhunna, vichwa vyao, ka asnimatil bukhtil maila, kama vile nundu ya ngamia iliyoinama. Tunawaona mahelpi mia yamejaa madukani, wanawake hawana nywele lakini mashallah wanajikuza. Hawa ni aina ya watu wa motoni. Ndugu yangu mwanamke, kama huna ndio huna tu, Allah hajakujalia hata utie mangapi, usijitafutie moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema la yadkhulna aljannata, hawa hawaingii peponi. Ndugu yangu Muislamu, unaridhia wewe unaingia peponi, mtoto wako yule, mke wako yule anaingia motoni? Unaridhia hilo ndugu yangu Muislamu? Unaridhia jirani yako, mtoto wa ndugu yako aingie motoni, wewe uingie peponi? Mtume anasema la yadkhulna aljannata, wanawake wa aina hii hawaingii peponi, wala yajidna rihaha, hata ile harufu ya pepo hawaipati. Ukiangalia wa inna rihaha, na hakika hiyo harufu ya pepo, la yujadu min kadha wa kadha, inapatikana masafa ya mbali kabisa, lakini wao hawatoipata harufu ya pepo. Ndugu zangu Waislamu, masuhulia tuliobebeshwa kwa hawa wanawake, kama ni mke, kama ni mtoto, basi ujue kwamba kullukum ra'in, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa kuhusiana na mlivyo vichunga. Kwa hiyo kila mmoja afahamu, ataulizwa kuhusiana na mke wake, kila mmoja afahamu, ataulizwa kuhusiana na mtoto wake, kila mmoja afahamu, ataulizwa kuhusiana na dada yake, ndugu yake, jamaa yake, utaulizwa siku ya kiyama. Sasa tafuta jawabu la kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ndugu zangu Waislamu, mtu kutoka na shughuli lake na vazi lake zuri kabisa, amejistiri, kuna tatizo gani? Kwa nini tumkaribisha sheitani? Tumefunga alhamdulillah, ala hizi funga zetu Allah zikubalie, leo tunaziharibu. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi. Si hivyo tutakuja kula hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, masahaba walikuwa kipindi cha sikukuu wakikutana, basi wanaombeana dua, taqabbalallahu minna wa minkum. Hii ndio dua ya kuombeana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie kwa yale ambayo tumeyatanguliza katika Ramadhani. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اغفر لنا مما مضى وبارك لنا فيما بقي من عمرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا من كل شر وفتنة، اللهم احفظنا من كل شر وفتنة،
اللهم احفظنا من شر الأشرار وشر الأخطار وشر الأمراض وشر الحساد وشر كل ذي شر لا نطيق شره يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهد شبابنا ونساءنا، اللهم اهد شبابنا ونساءنا، اللهم اجعلهم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضى المسلمين، أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفنا واشف شيخنا، اللهم اشفنا واشف شيخنا، اللهم اشفنا واشف شيخنا برحمتك يا أرحم الراحمين، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله.